Unajua wazee niwaambie ukiona mrembo ameenda gym January, hiyo ni kitu inaitwa New Year's resolution. Lakini ukimwona ameingia gym July, hiyo inaitwa kutafuta mwili, inaitwa revenge body. Ya kutesa kajiga fulani ambacho kalikamuacha. Lakini walembo wacha niwaambie, because this is a new year. Mtu akikuacha, wacha kaende. Wacha kaende. Wacha kaende. Wacha kaende.